bembea ya maisha tamthilia iliyoandikwa na daktari timothy arege karibu kwenye uchambuzi na uchanganuzi wa bembea ya maisha vigezo muhimu katika uchambuzi wa tamthilia hii tembea ya maisha sehemu ya pili onyesho la kwanza nyumbani kwa neema neema na mamake wameketi ukumbini wanazungumza sara amefika mjini kwa ajili ya matibabu na amechoka kutokana na safari ndefu neema anashangazwa na kuchelewa kwa lemi kutoka shuleni anakumbushwa na bela kuwa lemi anajiandaa kwa hafla itakayofanyika shuleni ameisahau kwa sababu ya neema anamsaili mamake kuhusu sababu za vurumai za mara kwa mara za yona sara anamweleza kuwa vurumai hizo zilizomsababishia maradhi ya moyo zilitokana na ulevi kwamba yona alitaka amzalie mtoto wa kiume jamii nayo ilimsukuma yona aowe mke mwingine ili azaliwe mtoto wa kiume ambaye sara hakufanikiwa kupata yona aliposhindwa kuhimili shinikizo hizo aliingilia katika ulevi hadi akafutwa kazi mbali na haya sara anamtetea yona kwa hali na mali kuhusu tabia yake ya ulevi na vurumai ni katika onyesho hili tunapomwona neema akilalamika kuhusu bunju mumewe kulingana na neema bunju anaonekana mgumu wa pesa anajitetea kwamba amebanwa na mahitaji mengi ambayo hayamwachi na fedha za ziada tathmini kupitia kwa mazungumzo haya masuala kadhaa yanajitokeza yakiwemo maeneo ya mashambani yanayopuuzwa kimaendeleo bidii maishani taasubi ya kiume pamoja na athari za uraibu wa pombe usemi mrina haogopi nyuki ukurasa wa 18 unaotumiwa na sara unaelezea bidii inayohitajika ili mtu afaulu maishani kwamba sharti mtu akabiliani na magumu anayokumbana nayo sara anasema haya anapogundua kuwa lemi ana kazi nyingi za kufanya huko shuleni kwa sababu ya kazi hizo inakuwa vigumu kwa sara kuonana na mjukuu wake swala la uwajibikaji miongoni mwa wanasiasa linajitokeza pia suala hili linaangaziwa kupitia usafiri unavyotatizwa na miundo msingi duni katika sehemu za vijijini inabainika kwamba yona anajitokomeza ulevini kutokana na msukumo wa wanajamii kwa kukosa kuzaa mtoto wa kiume huu ni utamaduni uliopitwa na wakati pombe inakuwa kimbilio la kumsahaulisha malengo aliyoshindwa kuyafikia sara anasisitiza kwamba wazazi wanawajibu wa kumlea mtoto wa jinsia yoyote ile bila ubagozi onyesho la pili onyesho hili linafanyika nyumbani kwa neema akiwa na bela mfanyikazi wake kupitia mazungumzo yao inabainika kwamba maisha ya leo yana changamoto nyingi kiasi kwamba wazazi hawatangamani na watoto wao jinsi inavyotakikana hali hii inaonekana kuwakera wazazi swala la shughuli nyingi kazini linaonekana kuhitirafiana na shughuli ya malezi katika sehemu hii inabainika kuwa neema haonani na limi kwa sababu kila afikapo nyumbani mtoto huwa amelala swala la mila pia linaibuka wazazi wa sara hawawezi kulala kwa mtoto wao aliyeolewa neema analizungumzia jambo hili kwa mshangao hili ni jambo la kutatiza kwa sababu mara kwa mara mamake neema huenda mjini kwa shughuli za matibabu na huwa anahitaji mahali pa kulala isingekuwa kwamba asna anaishi mjini na kwamba anaweza kumwauni mamake basi ingempasa neema kumkodishia chumba mamake jambo ambalo kiafrika ni makosa suala la utandawazi linajitokeza na ni dhahiri kwamba baadhi ya mila zimepitwa na wakati na zinapaswa kutupiliwa mbali kama bela anavyoeleza hayo ni ya kale na ya kale hayanuki wengi hawafuati tena mila hizo walimwengu sasa wanavaa sare moja ukurasa wa 24 kauli hii inaonyesha namna mabadiliko ya kijamii yamefanya baadhi ya mielekeo ya kitamaduni kupuzuliwa mbali maswala makuu sehemu hii inadhihirisha jinsi hali za maisha ya kisasa zinavyowatatiza wanajamii wanalazimika kufanya kazi mchana kutwa ili kujikimu na kuzifaa familia zao matokeo ni kwamba hawapati nafasi ya kutangamana na familia zao ipasavyo ni bayana kwamba bado wanajamii wamefungwa na mila ambazo kwa hakika ni vigumu kuzitii kwa sababu ya maisha ya kisasa mfano mzuri ni miko iliyowazuia wakwe kutolala katika makazi ya wanawakwe zao onyesho la pili katika onyesho hili bunju yuko tayari kuondoka kwenda kazini asubuhi mazungumzo na mkewe neema yanahusu matokeo ya mtihani ya lemi mtoto wao huku neema akionekana kuridhishwa na matokeo hayo bunju anamtaka lemi kujitahidi zaidi ili apate matokeo ya kuridhisha zaidi mgogoro baina ya wazazi kuhusu masomo ya watoto wao unajitokeza hali ya neema na bunju kutokubaliana kuhusu bidii ya mtoto wao inaanza kuzua msukosuko neema anapomwelezea bunju kuwa mamake tayari ameshafika mjini kwa matibabu anakataa kutoa pesa za kusaidia matibabu hayo bunju anadai kuwa ana majukumu mengi kwamba anagharamia mahitaji yote ya nyumbani yakiwemo karo ya shule kodi ya nyumba na amemnunulia neema gari anamtaka neema awajibike kwa sababu amemruhusu kutumia mshahara wake kwa mahitaji ya familia yake bunju anasisitiza ile dhana ya kutomruhusu mama mkwe kulala nyumbani kwao mila na desturi hizo zinamkera neema sana kwa neema hizo ni mila na desturi zilizopitwa na wakati tathmini onyesho hili linazungumzia mambo muhimu ya kifamilia hasa malezi na elimu neema anaridhishwa na matokeo ya mwanawe ila bunju anamtaka lemi aongeze bidii masomoni hayo ya kijiri inaonekana kana kwamba ni neema pekee anayejitahidi kushughulikia matakwa ya lemi shuleni bunju analipa karo na kutekeleza majukumu mengine ila kazi yake imembana hadi hana muda wa kutangamana na familia yake pasavyo mfumo wa uchumi umewagandamiza raia na kuwalazimisha kufanya kazi masaa mengi kupindukia mfumo wa elimu unawapa watoto shinikizo la kujibidisha zaidi masomoni jambo ambalo linaweza kusababisha msukumo wa kiakili miongoni mwa watoto ni bora wazazi wakiwa na msimamo mmoja kuhusu masuala yanayohusu elimu ya watoto wao mchango wa mwanamke katika ndoa unamulikwa bunju analipa kodi ya nyumba karo na hata kumnunulia mkewe gari je mchango wa mkewe katika majukumu ya kifamilia ni upi ni muhimu mwanamke anayefanya kazi kuwekeza kiwango fulani cha pato lake katika mali ya familia ili kupata heshima na pia kama njia mojawapo ya kujifunza kuimudu familia ikiwa ataondokewa na mumewe mapema onyesho la nne ni mjini nyumbani kwa asna asna anamwandalia mama yake kiamsha kinywa mama mtu anashangaa mbona bintiye anaishi katika chumba kidogo bintie anajitetea kuwa chumba hicho kiko katika mtaa wa kifahari na anakifurahia sara analinganisha maisha ya mjini na ya kijijini na kuona kuwa yale ya mjini yanaudhi afadhali ya kijijini anasema kwamba watu wa mjini wako mbioni kila wakati na mapato yao ni haba asna hakubaliani na mamake kwake kiwango chake cha elimu hakimruhusu kwenda kukaa kijijini sara anamsihi asna aolewe amletee mjukuu asna hakubaliani na jambo hilo kulingana na asna ndoa ina matatizo mengi kama yale anayopitia neema dada yake ambaye ingawa amesoma na kupata shahada mbili hazimsaidii kupigana na msimamo wa kitamaduni alionao bunju mumewe badala ya kupigania mabadiliko ya msimamo wa bunju neema anaonekana kuukubali kwa sababu ya uhuru wa matumizi ya mshahara wake aliyopewa na bunju utepetevu kazini unazungumziwa kupitia madaktari na utendakazi wao baadhi ya madaktari daima wako mbioni kutoka hospitali moja hadi nyingine ili kuchuma hela za ziada bila kuwazingatia wagonjwa wao kikamilifu maswala makuu kuna mambo muhimu yanayojadiliwa katika onyesho hili jambo la kwanza ni hadhi ile hali ya kutaka kuishi sehemu za kifahari hata ingawa pato ni dogo asna anaishi maeneo ya juu ingawa mazingira ya nyumba yake ni duni anajikakamua kulipa kodi ya juu ya nyumba bila kujali mazingira anamoishi jambo la pili linaakisi athari za elimu ya juu dhidi ya mila na desturi za kiafrika inasaulika kwamba elimu pekee bila uelewa haiwezi kubadilisha dhana na fikra za kitamaduni bunju ana elimu lakini elimu yake haijamtoa katika mila na desturi za jamii yake neema ana elimu lakini haimsaidii kuelewa chanzo cha mila na desturi za bunju jambo la tatu ni kutosheka kwa mwanamke neema anaonekana kutosheka na hali ya mumewe ya kumruhusu kutumia pesa zake atakavyo hafikirii kuwa huenda ikawa ni mtego mara nyingi mwanamke anapopata uhuru wa aina hii huweza kubugikwa na akili asiweze kufikiria kuwekeza kwa ajili ya maisha baadaye kisha mambo yanapoharibika hujikuta hana lolote la kutegemea na kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki endelea kuungana nasi kwa kufuatilia mchakato huu na pia kusikiza vipindi vingine murua kupitiafad katika spotify